yako Sam. Eh? Nasikia uko na strategy mpya ya kufufua hii economy yetu. Eh. Hiyo strategy inaitwaje? Bottom up economic model. Lakini shida jeshi yako haielewi hii model bana. Hapana. No. Niulize mmoja saa hii kuhusu usikie. Eh. Hebu muulize William ajisikilie mwenyewe. Listen to carefully. What is trickle down and what is bottom up in simplified terms? By working from the bottom down. Top down? Yeah, from up to you know, from top to bottom. Don't be cheated by semantics. Okay. What is it in Swahili? Niambie kunisikie. Matako juu. Sanitize. Sister, when you're next? Hebu tuambie na maanisha nini? Ni mtego tumewekewa. Guy. Ninyi hamjui. Mtakuja kujua hamjui. Tunajua bottom approach ni nini. Komando, umesikia tena, sio bottom up approach, ni bottom approach. Guy. Tunajua bottom approach yetu strategy itakuwa vipi? Uliza boli wewe, fuga mdomo yako. Komando, naona watu hawaelewi kitu. Usitegee masikio hawa watu vile wanaongea. Komando, wewe unasikia wao ndio wanaelewa mambo ya uchumi vibaya sana. Mambo ya uchumi, mambo ya nini, sijui unaona nani atatawala 2022. Just ujiga ujiga. This is your waji? Wajinga. Basi hapo mtuambie mambo ya bottom up approach. If you did this and you say bottoms up, this is the bottom. Mtu anameza kila kitu. Si ukweli. Willy, kimeumana. Sasa nyinyi niwaulize jameni. Na mimi usiniulize. Willy, mimi nilikuwa naona tu tutafute narrative nyingine. Hii sioni ikizaa matunda. Sasa wewe unalalamika kama nani? Willy, unaniuliza hivyo na wamesema hadi 2022 tutaanguka vibaya sana. Haiwezekani. Na kwanza wanasema hadi utashindwa na hutakubali. Ulisikia wapi? Ruto atashindwa na hatakubali, ameshindwa. Mimi nawaambia nyinyi mnaota ndoto. Muamuke nyinyi washanzi sana. Shanzi sana. Musisikize upuzi ya kina Atwoli na wengine. Defeating William Ruto is my number one priority. Hiyo ni ndoto ya mchana nani. William, woni ya watu wakikutingisha? Sisi tuko masaa. Na tuko rada. Na tuko chonjo. Okay. Huyu kijana anaitwa William Samoei Ruto, sio sawa. Wewe unajuaje? Wengi ni vijana mko hapa mnamfuata. Mutajuda. What? Mutajuda kama mtafanya makosa. Komanda, tutakurecruit uwe champion kwa hii mambo ya bottom up economic model. Amwezi pelekana na mimi. Hapana, uwezi. Hata nikikuona huko nitakufukusa.